Oh, ni kuchungulo kani chibare sana chama na usanga chama. Nama panga. Na guava kuchibaya la la flapi de vera bora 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 butko vera bala. Aba mera ba ishe ingira ku sala tinga tabafu mino ku ingira munga bari bo mine. Aba mfuwa kudia kunta inshi. Basinda. Mwatita ni mfuti, tefima panga fifiba kwa daba. Ne mfuti. Nawa ibomba nungu ibomba. Yo badi samwa. Yo babadi padele la lionzi. Na ilaba yusuile po bangi. Nenu fuwa wachitidi. Mbibali shikome nite? Tamari mpia. Wee mwalife mpia mwe kwa mwine? Nao mbali vachuchunga nyama ntu. Na mamia, na mamia oyo. Na mamia ni shibafu makuma akiti. Bala kwa nishama change ya bandu. Katisha. Bawala wapela finji. Kwa wala wapela pandu na machinji na basindi.